very quick to join in. Azimio leader Raila Odinga has castigated President William Ruto's government, claiming their first 100-day promises to Kenya are really not possible. He was speaking at a forum in Jivaji Gardens in Nairobi, where Odinga said Kenyans are still suffering from the high cost of living and the high price of commodities, and no promise yet has materialized. Mimi najua wa Kenya wanasikia vibaya. Sana. Kuna uchungu mwingi zaidi. Kuna uchungu mwingi zaidi. Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Watu kushika namna hii bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70. Kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi? Juu. Imeenda wapi? Juu. Walisema tio bei ya mafuta, petroli itarudi chini. Imeenda wapi? Juu. Walisema watatoa ile inaitwa hasta fund. Hii hasta fund imeonekana? Ile ya wakina mama imeonekana? Hakuna. Ajira imeonekana? Hakuna. Sasa wanazidi kutoa mazingini. Juzi umeona yule naibu rais anasema ati sasa ni wakati yetu ya kukula. Wale ambao hawakutupiga sisi kura wakae kando. Watazame kama vile sisi tunakula. Tunasema hata wale ambaye hawakupiga kura wanatoa ushuru. Sivyo? Sivyo? Ndivyo. Sasa wamesema maneno mengi kwa madaha. Wanasahau maana yake wao ni kama ngiri. Hawana sahau kubwa. Always expecting this.